Ulijua boti yako ina watu saba? Na umebeba serikali. Tawachukua tu. Kwani KDF hawana boti? Hawana boti hapo. Ndio mshikaji anasema. Ina debi wapi sasa? Anasema kwa angalia kama kuna watu wataka kuwasaidia, rudi nao. Angalia, mchukue chairman umlete. Uliza uende, unangoja nini? Nalala isuku saa saba na ingia maji. Isuku saa saba. Because the good thing about poor, we don't have any money to do it. What? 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 Sasa habari zenu akina mama. Tunasema pole, mimi ni alafu tupige kambi pale. Alafu ndio sasa mambo ya chakula yanze kupanda. Lakini tunasema poleni sana. Poleni poleni sana. Sawa. Sawa. Wacha nikupatie namba ya mtu tutawasiliana naye. Afanye nini kaka? Hey, mimi naumia, wewe utamuongelesha. Unaona mimi sina viatu. Hapa darasa kuna kambi ngoja nishuke. Ngoja ni songa uko ndani.
usiende huko. Hata pikipiki yako ni. Na mpaka wale waridhiwe. Ndio ni hapa Adamu ya vipi na hawa waende huko wale waje hivi. Na ikaisha. Yeah.